Hapa ni kama livani nivika. Ni ikali agatu wanyaga, mayoretuo ni matukuya. Makiruru gana kumenerelia gudhoka kwa farafara ya agatu wanyaga gudhie monyo. Aikali ayamagi ya kiatairi na kuiga mihega gata gatu wa farafara ino, mugete makoretuo magithine kakwe hida iraya, gutari mudu urama rubuya. Hapa majiri ya nakuja hapa ni kama livani nivika. Hata mtoto akipita hapa na unaona tu hapa hawezi kwenda kuruka, atapeleka na maji. Sasa hiyo ndio hapo ataweza kukimbia. Sasa hiyo ndio atakimbia. Hiyo ni ngwana. Aikari aya matongoretio ni atwarithia a boda boda. Nimaugite farafara ino ikoretwo igitango na guthukangia fikifiki ciao na gutuma mahuthire maguta maingi. Oho, nimaugite ati guthuka kwa farafara ishi, niguthararitie mathomo kuona ciana nyingi itihotaga guthie thukuru. Sisi tunawashwa kama watu wako kwa jagwa. Nani wewe? Barabara zinaharibika, mambo ile ingine yote inaharibika, mambo yote iko upande ule. Barabara ukipepa customer unaaguza customer anakuliviza 10,000, wengine wanaguza watoto wazule, wanalala hapo kwa maji wanauliza nyumbani waende wapatilize nguo kama hana wanakaa nyumbani. Kwa hivyo zida yetu ni barabara hii. Aikari aya ni mokereire atongoria na njira nene makiuga ni matiganeirie ciranero ciao thutha wao guthurwo. Kuri yare umoretie governor Waititu ndakaegemere haro-ini ya Njohi Cibago ariganirwo ni miena ingi ya uthii wa na mbere. Ngiribotera Kameme TV ngiatwo Wangari Maria wa Mwigana. Ai, eu vou dar. Eu não vou dar. Eu não vou dar. Eu não vou dar.